Oh my god. Oh wow. Baby, vipi, nini unacheka mwenyewe hapa? Oh no, Chikunde anachekesha. Oh my god. Chikunde. Chikunde. Chikunde anachekesha kweli kweli. Yes. Oh my god. Post kitu kizuri. Chikunde. Yes. Baby, I'm so sorry. Weka basi simu chini, tuzungumze kidogo. Oh, no problem. Kwanza nimalizie kumjibu Chikunde. Oh, Chikunde. Oh, basi wakati tunamalizia kumjibu Chikunde, ngoja niende toilet. Na mimi pia nitakuwa nimemaliza kuchata na Chikunde, sababu naomba nimtumie photo. Kwanza nijiserve. Oh, so nice. Huyo mbona amechelewa? Matumo! Hey, ndiyo dadangu, nimekuja. Huyo yuko wapi? Huyu ameshaondoka, akasema kwamba bili yake yeye ameshalipia. Alafu bili yako wewe atalipa Chikunde. What? Chikunde? Huyo mwanaume mbona anakuwa yuko hivi? Yaani mimi kuchati na Chikunde imekuwa kosa? Oh my god. I'm sorry my brother. Mimi sina hela. Una hela? Basi dadangu, kama una hela haina tatizo. Kuna vyombo kule vya kuosha. Twende kukusaidia. Oh my god. My nails. Abasi angalia kucha zangu. Kucha utajua huko kuna na wewe, twende.